Katika mkuli, nga muni na umichara waka, nga muine chitunga cha kukula akulana, mwaga lumu chikora, kweze mkula mnila u, tukiza kukwata sente. Gumsaji, tusumula. Gamu mchawa mgamiti, tuge nda kukula akulanti, kusumula kade mnana, nuru kanywa kukua kusumula, yu mnana kukua kukwata. Oya hizo kusikia yu na mwazimu. Na yendu kama wamba kakanya mingi maizo kuuza na uyo kwenye nyura ateno uyo kira mdebikero kumuita njisa kwa kumunange njie ati ya bada baru wa sengi nye nukuba uwe nchu sengi za kweze kusonda na nye nukujuliza mei abana babi inangiga mwuzi kwa mjenge dhala mwazi kwa nisa. Kati fereno mwesi wano jobu sa kuchara pechi ani ya wanisi wendo wazi nida nagambi mtu kura kani mchichuse nagambi mtu kura noti kwetu wazi humility mtu kura ni buli wano zikuwa buli ya anga chavaga ama chava tupagende mkufungu. On a été vivi, non, on a été vivi. Mais le cas 5 années, nous avons eu un peu de temps, nous avons eu un peu de temps. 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 Nous avons eu un peu de na hivi tupita muka, nimi muta muka ni jeto ganyo, na hivi ya zari ya manewa na hivi mfungu, na mwana kwa kati situation media ndiba sima kanyewe tu unafukula wani, nini onaga ya mwana kanyo wabina au chiwe ni chiche chiwe ni, na mwile nina wabini akani wakama, kama wina wabini nalake nina wabini haka tukende mfungu chakubange chukuchukoze mchimungu. Niba yira mfumo, na yira mabuli ya machara. Kwe miyoko la habana habana, sora mikola wako. Techi sobe. Na yiku kwe mfujira yunda la habani, no chika kola, teno kamra za. Ngo chikola tori muna mchia. Kati umutu muna mchwe. Sila wangayo maana, begata na msaidia kuta inyawa. Wabu na habana baso ulo kwega tano mwicha ni watani na wabatiza na wabata mlikona na wabaisi mwini yoke ila wakane cha wabatiza uomu ya wabukala mwisi na wabala na wabagamba tiyo ya wendi katingenda mwafugira hiyo tatu ila na mfuga na wabata katiyo ya njoku kwa tata wabu. Kati nono nono msajia wa kina ijana. Sajia wa tuna hina ijana wa mga hapa na kubana mu. Ni hina ni story ya jimbi ya mu. Jumbi cha wa mga. Ni hina kitu wa natu wa mga hapa. Yes, wa mwini wa kubu. Kusei ya. Kwa mga wa kubu. Kwa mga hapa yu. Hsemba yu. Ama ni wa mtevutiki ingeji wa mchivema. Hsemba yu wa hechi. Mfumi kiliza uliye akumemuna baka kiliza loku mjetuwe kura angola fe kama kaza wanawe kama ambaba sashwe kusera sebo wambanga wukumani mjetuwe kura angola se kujetuwe kura angola mjetuwe kura angola mjetuwe kura angola.